So liquasis. Errara here, man. CBD. Liquasis. CBD. Alafu. Apa waka. What cast do we hear of this? Waka. Ile doba ya 2010. Ile doba ilikuwa imeshika buda. Haya mite mi. Ilikuwa imeshika mi. Si waka waka eh. Waka mshika. Jesu. Sasa itabidi umeanza kule. Itabidi umenitext kwa simu. Awe no. Waka mshika. Are you normal? You know, you got to be with phones there, I'm going to talk about.